Maremare. Maremare. Madame. Nizo. Hizo. Hizi ni kidogo sana. Ati ni kidogo. Hizi hazitoshi hadi kichungi. Hizi hazitoshi karaya. Una zingine ongeza. Wacha basi nilete ingine. Sawa. Madam. Hizi. Sasa unaona hizi? Hizi. Hapana madam. Sonona hizi, hizi ni kidogo sana. Sasa hizi, shika hii. Ai. Shika kwanza hii. Nachukua kichungi ya tena nimepata hizi. Shika hii madam kwanza, shika kwanza, shika, ai. Shika, shika. Hizi bado, bado. Are, kuwa serious. Ukita, saa basi, suwacha. Kichungi, ya tenbo, kichungi. Hata nipongeze hii. Chukua hiyo. Sasa, labda ongeze, ongeza zingine. Ai, be, hapana, uwezi nipatia hizi kitu mbili na hizi kitu zangu zote. Sasa madam, labda ongeze zingine. Ai. Madam, hizi ni kidogo. Hii hapana, we ni. Ongeza, hauna zingine? Maviatu hivi. Viatu zenye utumii. Ongeza, ongeza hapa. Sasa madam, hizi labda ongeze. Ongeza, ongeza nikupatie hizi. Hii ndo. Ongeza. Madam, madam. Shika, shika madam. Shika basi ndo. Shika. Madam, madam utaki. Shika, shika hindo. Fanya kazi aje, wacha, kwenda na huko. Kwenda huko, hata una vitu. Hizo nguo zako zimeraruka raruka, hata nitapeleka wapi. Kwenda utafute zingine huko. Na adabu. Hata una mavitu. Kwenda. Unaringa ringa hapo na hata. Kwenda huko. Baba, toko na corona.